Bwana Yesu asifiwe, rafiki yangu, na kusalimu katika jina la Yesu Kristo wa Nazaret. Mahala popote pale ulipo unaponitazama na kunifuatilia, ninaitwa mwinjilisti Paschal Cassian, nipo katika nchi ya Tanzania. Rafiki yangu, katika siku ya leo natamani nizungumze na wewe habari ya kumtegemea huyu Yesu ambaye mimi mwenyewe amenikomboa na amenipigania katika changamoto. Huyu Yesu ni mwisho wa mambo yote. Yesu Kristo ni kila kitu katika maisha yako. Nataka nikwambie wewe ambaye unapita katika changamoto ngumu, nataka nikwambie huyu Yesu, ukimtumainia yeye anaweza kukuvusha katika changamoto ambayo unayoipitia. Kwa urafiki yangu, nataka nikwambie hebu mtegemee yeye, maana yeye ndio kila kitu, yeye ndio mwanzo na mwisho. Mahala ambapo unaponitazama na kunifuatilia, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Katika somo la leo litakutia moyo katika safari yako ya kwenda mbinguni. Kabla tujaenda kusoma ili neno, nataka tuombe. Kwa macho yako tupate kuzungumza kwa ajili ya kumwita Yesu Kristo awe pamoja nasi katika somo hili na kutufundisha. Tuombe. Asante Yesu kwa neema yako hii ya majira haya ambayo umeruhusu mimi na msikilizaji wangu ambaye anifuatilia katika YouTube channel na page zangu mbalimbali, huenda yuko katika bara la Ulaya, bara la Amerika, basi uwe pamoja nasi katika majira haya katika jina la Yesu Kristo, amen. Rafiki yangu, nataka ni kuambie jambo moja, kwamba katika siku ya leo ninalo somo linalosema kutana na Yesu. Somo langu la leo linazungumza kutana na Yesu. Hili ni somo ambalo litakupa neema, litakupa mwongozo wa imani yako katika mapito na changamoto ngumu ambazo utakazozipitia. Nisikize nikwambie, kuna watu wengi wanapitia changamoto. Huenda ni wewe mwenyewe binafsi ambaye unanitazama hapo, unanifuatilia. Unapita changamoto, akili yako imegota mwisho. Akili yako haina majibu. Yaani akili yako umefanya kufikiri lakini inapata moto. Huenda unaumwa. Nataka nikwambie rafiki yangu, huenda unaumwa. Na ugonjwa wako ambao unaumwa umekuchukua muda mrefu sana. Umekuwa ni wa muda mrefu. Unakutesa. Nataka nikwambie, huenda umeenda kwa waganga wa kienyeji. Huenda umetumia dawa za kienyeji, huenda umetumia dawa za kizungu, na umetumia kila aina ya matibabu. Na imefikia hatua umewafuata madaktari wa asili pamoja na madaktari wa teknolojia ambao ni wa kisayansi zaidi, lakini hauyapata uvumbuzi wote. Na ndani yako sasa kumefikia hatua kuna ile hofu ya mauti inakufuata. Hofu ya mauti inaingia kwamba itafikia hatua nitalala mauti. Nataka nikwambie rafiki yangu, katika majira haya nataka nikwambie, yupo mwanaume Yesu ambaye anaweza kukuchomoa katika matatizo ulionayo. Yupo mwanaume Yesu ambaye anaweza kukutoa kwenye tatizo linalokusumbua, tatizo ambalo limeshindikana kwa madaktari, tatizo ambalo limeshindikana kwa waganga wa kienyeji, tatizo ambalo limekukabili, limepelekea mali zako kuisha. Ugonjwa wako umepelekea mali zako kuisha. Lakini nataka nikwambie, yupo mwanaume Yesu asiyeomba fedha. Yeye haombi fedha. Matibabu yake hayahitaji fedha. Matibabu yake hayahitaji gharama. Matibabu yake, gharama moja tu anayohitaji ni wewe mwenyewe kujiachilia na kumwamini Yesu Kristo. Yeye mwenyewe kumpokea kuwa wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Hilo ndiyo gharama pekee yeye anayohitaji. Hana gharama yoyote. Hakuhitaji utoe mamilioni. Hakuhitaji utoe 1,000. Hahitaji utoe dola jingapi. Hahitaji kutatua matatizo yako kwa njia ya fedha kama wachungaji wengi wa leo wanavyofanya, kwamba lazima unapotaka kuombea utakwambia ili upone magonjwa yako lazima utoe sadaka fulani uambatanishe na hiki na hiki. Yaani ni mambo ya kitapeli. Lakini Biblia inasemaje? Mmepewa bure, toeni bure. Lakini nataka nikukutanishe na mwanaume Yesu Kristo katika majira haya ambayo unayenitazama, kwamba yeye haongwi. Yeye hauna hela ya kumlipa, kwa sababu yeye ni tajiri. Yeye ni kila kitu. Yeye amefanya vyote vya ulimwengu huu. Yeye anazo nguvu. Wewe unanitazama hapa, hata unanitazama ukiwa na imani nyingine kabisa, lakini nataka nikwambie, ukiweka imani hii ambayo ninayokueleza kwamba unaenda kutoka kwenye tatizo lako, na ninaamini utaenda kushuhudia. Ukiweka imani kwa huyu mwanaume Yesu ninayekuletea kwako, huenda miungu ambayo unaabudu, huenda Mungu unayeabudu si Mungu ambaye amekuponya. Umehangaika muda mrefu sana na umeombewa kwa muda mrefu, lakini nataka kukutanisha na huyu mwanaume Yesu
Ninapozungumza mwanaume Yesu, ni yule mwanaume Yesu aliyekufa msalabani. Acha yule mwanaume ambaye wanamtangaza watu kwa propaganda zile paka umtolee pesa ndio afanye kazi. Huyu mwanaume Yesu ni maneno masaha hayo ambapo ulipo wewe. Atafanya kazi yako. Atakutetea, atakuponya. Huenda ninazungumza na mtu ambaye amepita changamoto. Huenda ninazungumza na mtu ambaye amefukuzwa kazi, haelewi afanye nini. Haelewi hivi changamoto, atoke kwenye changamoto ya kukosa kazi. Huenda kuna watu wameingilia kwenye kazi yako, mambo yameharibika. Huenda biashara yako imevuruga. Umeingia shoti, biashara kwa iendi sawa sawa. Umenena vizuri. Hicho ndio ninachozungumzia hapa. Huenda hivi ndivyo. Nataka nikwambie rafiki yangu, nataka nikukutanishe na huyu mwanaume aliyekutana na watu wa wengine waliokuwa wauaji, waliokuwa ni watu wa ajabu, waliokuwa ni watu ambao hawafai katika jamii, waliokuwa wana historia za kutisha, lakini walipokutana naye maisha yao yalibadilishwa sahihi hiyo. Walipokutana naye, sikiza nikwambie, Yesu Kristo huyu ninayekuletea leo sio wa kuleta hongo, sio ule wa pesa. Nataka nikwambie ni mwanaume anayeponya pasipokuwa na fedha. Anahitaji moyo wako na imani yako. Katika majira haya ukimwamini, anaenda kukutokea leo. Anaenda kukutokea mahala ulipo. Anaenda kukutoa kwenye changamoto ulionayo. Hata mimi, kabla mimi sijawa hapa nilipo, kanitoa katika changamoto nyingi. Na ndio maana naenda kukuletea sasa. Sasa nataka niende nikasome neno la Bwana. Hapa nataka nikazungumze habari ya matendo. Matendo ya mitume. Ukisoma katika Matendo ya Mitume 9 na ule mstari wa kwanza, tunamkuta mtu mmoja ambaye anajulikana kwa jina la Sauli. Huyu Sauli ndio yule ambaye leo tunamsoma kwenye Biblia anaitwa Paulo. Huyu Sauli jina lake kabla hajakutana na Yesu alikuwa anaitwa Sauli. Sauli, na sifa ya Sauli alikuwa ni jemedari, alikuwa ni muuaji. Alikuwa ni mtu ambaye anatumika katika jeshi ambalo alikuwa anaaminiwa. Katika hali hiyo alikuwa anaenda kuwaua watu ambao wanaotangaza neno la Mungu katika kipindi hicho cha utawala wa nyakatizo, ambapo yeye alitumika kama muuaji na alitumika ndio mtu wa mwisho akitumwa kwenda kufanya kazi ya kiserikali katika kipindi hicho, ambapo serikali ilikuwa haitaki huyo mtu aweze kuendesha mambo yake yoyote yale. Sasa kipindi hicho kulikuwepo na mambo ambayo wakati Yesu Kristo amefanya kazi yake, nachotaka nikwambie kitu kimoja kwamba huyu Sauli alikuwa anawaua mitume, alikuwa anawaua manabii, alikuwa anawaua watumishi wa Mungu, wale manabii wa Bwana, alikuwa anawaangamiza, anawachinja, anawatesa, anawaburuza. Yeye alikuwa anachukua jeshi anaenda kuwaua, na alikuwa haui kwa amri ya kwake, alikuwa anaagizwa na serikali akafanya hivyo, akamate watoto wa Mungu awaue wasiendelee kuitangaza injili ya Kristo. Nisikilize nikwambie rafiki yangu, lakini huyu Sauli alikuwa na sifa hizo, na alikuwa ni tunaweza kumzungumzia ni kama guide ndani ya nafsi yake. Alikuwa na ujasiri wa kumkabili mtu na kumchinja ama kumtesa bila huruma. Sasa nataka nikuonyeshe huyo mtu aliyeshindikana katika kipindi hicho, aliyetikisa katika karne hiyo, aliyetikisa katika ulimwengu huo, aliyeaminiwa na serikali mmoja ambaye alikuwa akitumwa anasababisha makubwa. Kwa hiyo wewe hapo nataka nikwambie, ukikutana na Yesu maisha yako yatabadilika. Maana hata huyo aliyekuwa ni gaidi mmoja, alikuwa ni gaidi anatikisa dunia kipindi hicho, alikuwa akisikika, labda alikuwa kama kwa mfano kama hapa Tanzania watu wote wa Marekani wanamjua, watu wa Iraki wanamjua, watu wa Botswana wanamjua, watu wa Zimbabwe wanamjua. Sehemu ambapo kunaonekana kuna taifa mahali, alikuwa akijulikana kwamba Sauli ni kichombo ambacho kilikuwa kikitumwa kinaenda kufanya matokeo, naifanya kuleta matokeo. Sasa hapa nataka nizungumze katika harakati zake za kwenda kuua, alikuwa ametumwa kwenda kuua, lakini katika harakati za kwenda kuua alitaka kwenda kumuua mtumishi wa Bwana, alitaka kwenda kuua watumishi wa Bwana, nabii wa Bwana, mtumishi wa Bwana aliyekuwa anatakiwa kwenda kufanya nini? Kuipeleka injili. Sasa Sauli akatumwa kwenda kuua. Nisikize nikwambie,
Katika Matendo 9 na ule mstari wa kwanza inasema, lakini Sauli akazidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana. Akamwendea kuhani mkuu, akataka ampe barua za kuenda Damascus zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa injili hii waume kwa wake awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Hata alipokuwa akisafiri, ikawa anakaribia Damascus, ghafla ikamwangazia kote nuru kutoka mbinguni. Akaanguka chini, akasikia sauti ikimwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Akasema, unani wewe Bwana? Naye akasema, mimi ndimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini simama uingie mjini, nawe utaambiwa ya kupasayo kutenda. Mstari wa saba, na wale watu waliosafiri pamoja naye wakasimama kimya, wakisikia sauti, wasione mtu. Umeelewa? Sauli akainuka katika nchi, na macho yake yalipofumbuka hakuona kitu. Wakamshika mkono, wakamleta mpaka Damascus. Akawa siku tatu haoni hali wala hai. Basi walipokuwapo Damascus, mwanafunzi jina lake Anania mwana akamwambia katika maono. Anania akasema, mimi hapa Bwana. Bwana akamwambia, simama, enenda zako katika njia iitwayo nyofu, ukaulize katika nyumba ya Yuda mtu aitwaye Sauli wa Taso, maana angalia, anaomba naye amemwona mtu jina lake Anania akiingia na kumwekea mikono juu yake apate kuona tena. Lakini Anania akajibu, Bwana, nimesikia habari za mtu huyu kwa watu wengi, mabaya mengi aliyoyatenda watakatifu wako Yerusalemu. Hata hapa ana amri itokayo kwa wakuu wa makuhani, awafunge wote wa kuitiao jina lako. Lakini Bwana akamwambia, nenda tu, kwa maana huyo ni chombo kiteule kwangu alichukue jina langu mbele ya mataifa na wafalme wana wa Israeli, maana nitamuonyesha yalivyo mengi yatakayompasa kuteswa kwa ajili ya jina langu. Rafiki yangu, nataka nikwambie, asa Sauli alipokuwa anaelekea kwenda kuua, na tena yeye akatafuta sasa aingie katika na masinagogi, yani makanisani, aingie katika masinagogi, kwenye makanisa aingie masinagogi, aingie ndani yake, na atakapoingia, maana yake hawezi kuingia pasipokuwa na kibali. Kwa hiyo akaenda kutafuta kibali kwa mkuu wa serikali, ili achukue jeshi aende moja kwa moja, na ikile kibali kinakuwa kimepigwa muhuri kwamba anaruhusiwa kuingia kanisani. Na atakapokuta watu wa injili wanahubiri kama hivi tunavyohubiri, alikuwa akikuta watu wote wanahubiri, watu mbalimbali wanafanya injili, wainjilisti, alikuwa akikamata, akishakamata anawaburuza, anawachinja, anawaua, anawatesa na kuangamiza. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana safari ambayo iliyokuwa imemalizika, amepata kibali, wakati amechukua jeshi anaondoka kwenda kuungua. Nataka nikwambie, alipofika mahara fulani, ndipo mwanga ukamwangazia yeye na jeshi lake, jeshi likiwa nyuma, yeye kama jemedari yuko mbele. Nataka nikwambie kwamba wakati wanaongoza, ndipo mwanga ukamwangazia. Biblia inasema ulimpiga mwanga mkali sana. Ulipompiga mwanga mkali sana, maana yake alidondoka chini, na alipodondoka chini ndipo akaisikia sauti ikamuita yeye mwenyewe. Kwanza ule mwanga ukamchanganya, kwa sababu ulikuwa ni mwanga mkali, ni wenye utukufu mkali, wenye mionzi mikali zaidi, zile taa za umeme, zaidi ya rad
zaidi ya radi. Sasa nataka nikupe mfano ni zaidi ya radi, na ndio ulipelekea ukamtikisa. Yule alikuwa ni jemedali kwa ugopi chochote mpaka mwanga unamtikisa. Manake ulikuwa ni mwanga mkubwa zaidi ambao ulimtikisa mpaka yeye mwenyewe anauliza swali, unani wewe? Anasema ni mimi Yesu. Alafu sauti nasikiki namwambia, Sauli, Sauli, mbona waniuzi? Umenelewa? Sauti iliita mara tatu ikimuita huyu jemedari muuaji ambaye ni great, ambaye alikuwa anatesa watumishi wa Bwana, ambaye alikuwa anaaminika kwa kuua, kwa kutesa roho mbaya, roho chafu. Umenelewa iliyoko ndani yake, roho ya mauaji iliyokuwa ndani yake. Sikiza nikwambie kwamba sauti ya Bwana inamwambia, ni mimi Bwana wako, ni mimi Yesu. Sauli, unaniuzi? Nataka nikwambie rafiki yangu, Sauli aliposikia hivyo, na ndipo akawa amedondoka pale chini. Hata wale wanajeshi ambao walikuwa namlinda pale, wale wenzake, yale majeshi aliyokuwa nayo, yanaisikia sauti jemedari wao ameanguka chini, alafu wanaisikia sauti, hawasimone mtu akiweza kuzungumza nao. Hii kwa ni sauti yenye ukuu wa Mungu. Nisikize nikwambie, huko ndiko kulikuwa chanzo cha kukutana na Sauli. Sauli alikutana na Yesu Kristo. Na alipoanguka pale, maandiko yanasema kwamba macho yake yalipofuka, hayakuona kabisa mpaka mtumishi wa Mungu aitwaye Anania, ambapo Bwana aliweza kumtuma ili aende pale ambapo Sauli alikuwa amehifadhiwa. Siku tatu alikuwa hali wala kunywa, alikuwa hawezi kula wala kunywa kwa ile nguvu aliyokutana nayo siku hiyo. Sasa huyu ni muuaji, umenielewa? Alikutana tu na mwanga tu, ule mwanga tu wa nuru, alikutana na mwanga wa Yesu Kristo, alikutana na mwamba. Huyo ndio alikuwa, yani nataka nikwambie, yule ndio alikuwa mwamba juu ya mwamba. Ninapotaka nikwambie kwamba jaribu lilonalo ukilipeleka katika huu mwamba, huu ndio mwamba ulio juu ya miamba yote. Huu ndio mwamba, sauti yake tu inatosha kukuongoa, kukutoa wewe. Sauti yake tu inajitosheleza, uwezo wako unajitosheleza. Mwanga wake tu akitua kwako kwenye maisha yako, ile nguvu yake tu, ule uwepo wake tu ukisha kuzunguka, nataka nikwambie unatoka katika kifungo. Sauli, ule mwanga ulipompiga tu wa Yesu Kristo, ile nuru yake na utukufu wake, huu mwamba, huyu ndio mwamba aliyekutana na Sauli. Sauli aliweza kukutana na mwamba ambao hajawahi kukutana nao. Aliweza kukutana na jeshi la mtu mmoja, jeshi la mwana wa la mtoto la Yesu Kristo, ambaye ndio mwamba. Alipokutana na Sauli, alijaribu kumuonyesha kwamba yeye amemuuzi, na ndio maana nani Sauli akauliza, ni nani wewe? Yesu akajitambulisha akasema, ni mimi Yesu. Anasema unaniuzi? Kwa sababu Yesu Kristo anajua wewe ni mtoto wake, amekuumba. Sauli alijua kabisa, huyu Sauli, najua huyu ni mwanangu, na nataka nimfanye kuwa mtumishi wangu. Nataka nikwambie, alimwambia unaniuzi, macho yake yakapofuka. Rafiki yangu, nataka nikwambie jambo hili. Sauli alipokuja kutuma, akatumiwa mtu mmoja anaitwa Anania, ambaye ni mtumishi wa Bwana. Anania, angalia hapa, anamwambia Bwana, mimi siwezi kwenda kwa Sauli, maana historia Sauli anatafuta watu kuwaua, na hapo alipo ana kibali cha kuingia kila sehemu ya masinagogi akitafuta watu waweze kuua, awaue wainjilisi, waue wachungaji wainjilisi, manabii waue, anawatesa, na ana kibali hapo alipo, ameshakata na imetangazwa duniani kote ya kwamba sisi hatutakiwi. Sasa inakuwaje wakati watumishi wako wanatendwa na huyu mtu, afu ananiagiza niende? Bwana wa majeshi ambaye ni Yesu Kristo anamwambia Anania kwamba, sikiliza nikwambie, wewe nenda, nimesema mimi nenda, maana huyo ninataka kumfanya kuwa mtumishi wangu, nitambadilisha. Na tayari hapo nishaanza kumbadilisha. Ninataka nimuonyeshe tu kwamba, yani, siku ya kwanza hakula, hakunywa, wale hata wale majemedari wake ndio wale wanajeshi waliomsaidia wakamchukua wakampeleka, hakuwa anaona kabisa, wakampeleka moja kwa moja kwenda kufanya nini, kwenda
kwenda sehemu ya chumba ambapo alienda kumuhifadhi ili kusudi aweze kukaa na kupumzika kwa jikipo. Kwa ile hali tu aliyokutana nayo, kila kipigo cha Yesu ni mwanga tu, ulimdhuru tu mwanga tu wa ule utukufu wa Yesu Kristo. Kwa ndio maana nataka nikwambie rafiki yangu, na Anania alipofika pale, maandiko nasema kwamba Mungu akampa uweza, akafumbua yale macho yake kupitia Anania. Macho yake yote yaliweza kufumbuliwa tena, akamwona, akawa naona mwanga, akaona vizuri. Lakini maandiko nasema macho yake yalibaki kuwa na marienge, yaani makengeza. Na ndio bana tunapozungumza kwamba Paulo alikufa akiwa na mwiba, pamoja na kwamba kutenda miujiza ya vipofu kufunguka, kuona macho, kufanya miujiza mikubwa ya watu wafu kufufuka. Alifanya vitu vikubwa sana Paulo katika utumishi wake. Nisikilize nikwambie rafiki yangu kwamba pamoja na hayo yote, lakini Bwana alijaribu kumuomba Paulo kwamba, ambaye ndio Sauli huyu sasa, napozungumza akamuomba Bwana, hebu naomba sasa uniondolee umwiba, kama ninaweza kufanya kwa watu wengine hivi, kwa nini usiniondolee, nirudishie macho yangu ya kesa sawa. Maana alibaki kuona makengeza kidogo, yale maliyenge kwa lugha nyingine, makengeza. Anaona tofauti, yani yamekaa hivi. Nadhani unaelewa udhaifu wa watu wenye macho hayo, wanazaliwa hivyo. Sasa huyu akuzaliwa hivyo, lakini Paulo anamwambia Mungu, niondolee hii hali, nirudishie nirudishie macho yangu vizuri. Mungu akamwambia kwamba, Paulo, neema yangu ya kutosha, ninapokuachia na hilo jambo, unapotazama hivi ukumbuke kwamba wewe ulikotoka ni wapi, wakati unatoka unatoka wapi. Kwa hiyo rafiki yangu, nataka nikwambie huyu Paulo alibadilika kuanzia hapo alipokutana na Yesu Kristo, alimbadilisha. Alipokutana na Yesu Kristo, mwamba juu ya mwamba, yeye mwenye nguvu, mwenye uweza na mamlaka ya kubadilisha kila aina ya kiumbe, ya kubadilisha kila aina ya mtu ambaye ameshindikana, ya kubadilisha mazingira ya mtu yeyote anayeumwa. Nataka nikwambie, Paulo leo tunamzungumza ni mtumishi aliyekuwa anaitwa Sauli, na ndio maana nataka nikwambie alikuwa ni mtu ameshindikana, lakini alipokutana na Yesu maisha yake yalibadilika. Rafiki yangu, una tatizo gani ambalo linakusumbua? Una shida gani na kutesa? Una mateso ya namna gani? Una taabu ya namna gani? Nataka nikwambie rafiki yangu, kutana na Yesu, mpelekee Yesu mizigo yako, muite Yesu, mfate Yesu, mtafute Yesu, mfate Yesu, peleka shida zako. Yeye hakutozi shida yoyote, hakutozi pesa yoyote, hakutozi chochote. Hakuambii kunywa maji, hakuambii kubeba vitambaa, hakuambii kununua maji ya upako, hakuambii kununua mafuta ya upako. Yeye anahitaji imani yako peke yake. Na ukikutana na huyu Yesu katika tatizo lilonalo, alivyokutana na Sauli, yani Paulo ambaye tunamsoma leo ni mtumishi wa Bwana, nataka nikwambie alibadilishwa, na ndivyo mazingira hayo ambayo ulionayo yanaenda kubadilishwa kwa njia ya imani. Ninayemwamini huyu ni Yesu Kristo, anatenda miujiza hata leo, anafanya miujiza hata leo. Na mimi mwenyewe na hivyo kuambia hivi hapa, mimi nilikuwa ni mtu wa kufa. Nadhani kwamba ukifuatilia historia yangu katika mitandao ya kijamii, nilikuwa mtu wa kufa. Ikafikia hatua madaktari wanasema, wewe Cassian, jinsi ulivyopata ajali. Nilipata ajali, utumbo wangu ulikatika katika vipande vitatu, nataka nikwambie. Halafu ili bega hili likafa limefyatuka, halafu kiuno kikawa kimevunjika, halafu kibofu cha mkojo kikawa kimepasuka. Nataka nikwambie madaktari katika nchi ya Tanzania, madaktari bingwa wakasema ya kwamba Cassian hawezi kupona, hata ufanye nini hawezi kufanya nini, hawezi kuwa mzima. Kwa hiyo ilikuwa inahesabiwa saa namna tu ambavyo mauti ifike na mwisho wangu niweze kulala mauti. Familia yangu iliteseka, ilikuwa inaishi kwa hofu, kwa maneno ya madaktari. Lakini nataka nikwambie, ukimtumainia huyo Yesu, ukakutana na yule mwanaume Yesu ambaye aliyekutana na Sauli, ambaye leo ni Paulo aliyefanyika kuwa mtumishi mwenye historia kubwa, hata wewe mwenyewe anaenda kubadilisha maisha yako, anaenda kubadilisha mazingira yako, anaenda kutoa. Hata mimi ambaye aliyekutana na mimi, akakutana na mimi hospitali, katikati ya maneno ya madaktari yenye kuvunja moyo, katikati ya akili za kibinadamu zimekosa, zimefika mwisho, katikati ya akili za kidaktari zimefika mwisho, akili za kibingwa za kidaktari zimefika mwisho juu ya matibabu yangu, juu ya uhai wangu. Nataka nikuambie, Yesu alikuja mwenye mamlaka, mwenye mamlaka ya mauti, ana ufunguo wa mauti. Yeye aliingia kuzimu, alipoingia kuzimu, kitu kilichotokea kwamba alitukomboa kwa damu ya thamani. Na hapo ulipo,
ukimuita leo, anaweza kukupigania, anaweza kukutoa, anaweza kutoka katika shida zako, shida iliyopo kwako. Huna imani tu, weka imani sasa hapo ulipo, unaenda kutoka kwenye changamoto yako, kwenye ugonjwa wako, kwenye tatizo lako, kwenye biashara yako, kwenye matatizo ya kudharauliwa, kumbezwa, kutukanwa, umekosa mtoto, kila saa ukibeba mimba inaharibika. Nataka nikwambie usikubali, yupo mwanaume Yesu mwenye mamlaka yote, anaweza kubadilisha tumbo lako likazaa. Madaktari umesema ni tasa, umesema hutazaa tena, lakini nataka nikwambie kwa njia ya Yesu Kristo ana uwezo wa kufanya tumbo lako leo likazaa mapacha kwa mkupuo, tena watoto mfululizo, na maisha yako yakabadilika kabisa. Nataka nikwambie rafiki yangu, yupo mwanamke mmoja katika Biblia, kipindi cha Yesu Kristo, huyu wakati yupo duniani amekuja, mwanamke mmoja ambaye alijulikana sana huko katika karne ya nyuma katika Biblia, ni mwanamke mmoja ambaye alikuwa anatokwa na damu miaka mingi. Huyu mwanamke nataka nikwambie kwamba alikuwa ruhusiwi kuchangamana, alionekana najisi kukaa katikati ya watu. Huyu mwanamke historia inaeleza ya kwamba alikuwa ni mwanamke ambaye ametumia mali zake zote, ametumia ng'ombe zake zote, ametumia kila aina ya mali zikaisha. Biblia inasema alikuwa na uwezo mzuri tu, alikuwa ni tajiri mzuri tu, lakini tatizo lililokuja lilimgalimu likamfanya kuwa maskini. Na ninajua hata wewe mwenyewe rafiki yangu, huenda ulikuwa ni mtu mwenye uwezo mzuri tu, huenda ulikuwa unajishughulisha, huenda umepata ajali, lakini ile ajali ikasababisha mwili wako ukawa ni mtu wa kukaa, hakuna njia ya kujitatulia tena, hakuna namna ya kumove tena kutafuta pesa, umefilisika kwa sababu ya tatizo fulani. Huenda mahala fulani umepitia misukosuko, ulikuwa ni tajiri mzuri tu, ukapitia mihangaiko fulani imesababisha umeshuka chini kabisa. Umeenda kwa waganga, umeenda wapi, umezunguka kila mahala, umeenda kuombewa kwa kutozwa pesa kwa matapeli, na waita machinga wa kiroho. Nataka nikwambie ninayekuletea hapa ni mwanaume Yesu Kristo, ukimtegemea yeye. Huyu mwanamke ambaye katika Biblia inaeleza kwamba alipomtumainia Yesu, aliposikia siku moja anapita, wanafunzi walikuwa wamemzingira, mamia na maelfu ya watu wamemzingira wakati Yesu anapita katika barabara, ndipo huyu mwanamke akaweka nia ndani yake. Aliwahi kusikia kwamba huyu mwanaume Yesu yuko duniani, anapoonekana kwa watu wenye shida, nataka nikwambie alisikia kwamba anaponya, na yeye akaweka nia. Baada ya kusikia kwamba anapita, akaanza kujiuliza kwamba nifanye nini nipate kupenya pale, kwa sababu siruhusiwi hata kuchangamana, siruhusiwi hata kusogea. Nataka nikwambie jambo hili, yule mwanamke akasema, basi nitafanya jitihada angalau hata kama watanizuia hivi, nishike tu vazi la pindo la Yesu, nikishashika vazi la pindo la Yesu na ndipo nitakachokifanya, basi nitafanya hiyo imani yangu itakapokuwa imekamilika, hii nia yangu itakapokuwa imekamilika, nitakapogusa vazi la pindo la Yesu ndipo nitakuwa nimepona. Hiyo ndio imani yangu. Ndiyo mwanamke aliweka nia hiyo. Nataka nikwambie ni kweli, yule mama aliweka nia, akajipenyeza. Yesu hana habari yoyote, anaendelea na mambo yake. Alipogusa lile pindo, sio vazi zima, akagusa pindo tu lile la vazi la Yesu, nini kilitokea? Yule mwanamke, ile damu ilikata pale pale, ili stop pale pale. Imani yake hakumgusa Yesu katika mwili, aligusa pindo kwa njia ya imani ya kwamba Mungu, Yesu Kristo anazo nguvu katika kila alicho nacho kwenye mwili wake, anazo nguvu. Kwa hiyo vazi la Yesu Kristo lilileta uponyaji ndani ya yule mama. Nisikilize nikwambie, nataka nikwambie kwa njia ya imani naweza nisikuguse, kwa njia ya kukuombea hapo ulipo, kwa njia ya kukuombea hapo ulipo, labda una tatizo fulani, unataka kutoka kwenye tatizo fulani, nataka nikwambie kwa njia ya imani, kama yule mama alivyoweka imani yake, nataka nikwambie unaenda kutoka leo, unaenda kutoka kwenye tatizo lako. Naomba sasa uingie katika imani ndani ya moyo wako kwamba muite huyu awezaye kwenda kufanya mambo makubwa na kubadilisha maisha yako. Yule mwanamke maisha yake yalibadilika, damu ilikata pale pale, akawa sio najisi tena, akawa anaweza kuchangamana na watu. Biblia haijaeleza alifia wapi, lakini Biblia iliishia hapo, ilifunga hapo. Najua yule mama alimtukuza Bwana na watu wengi waliokolewa kupitia
mama kwa ule ushuhuda, kwa sababu alijulikana ule mama, alijulikana kwamba ana tatizo hilo, ni najis. Kwa hiyo alikuwa ni maarufu sana. Kwa hiyo nataka nikwambie mama yangu, nataka nikwambie kijana, nataka nikwambie dada yangu, nataka nikwambie baba, mahala unapopitia hapo, mwambie huyu Yesu ni mwanaume mwenye nguvu, mwanaume mwenye uweza, hahitaji fedha yako, anahitaji imani yako, na Mungu ataweza kuifanya imani yako ijikonekti hapo mahala ulipo, na wewe utatokewa na muujiza. Ingia sasa kwa njia imani, muite sasa kwa njia imani. Nataka nikuombe sasa. Huyu ndiye mwanaume Yesu aliyeniokoa mimi, aliyenipigania mimi, aliyenitetea mimi, aliyenitoa katika mitego ya ibilisi, na ndio nimekuletea. Hebu mpokee huyu Yesu. Nataka nikwambie, ukimpokea majira haya ulipo, ukimuita huyu Yesu alipo, ukamfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hata kama hujaokoka, naomba nikwambie leo, sali sala hii, mwambie Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaungama, ninaokoka sasa, naomba unisamehe dhambi zangu zote. Na utakapoungama dhambi zako, weka imani kwamba ameshakusamehe. Haijalishi kwamba wewe ni mtu wa namna gani, wewe uwezo kulinganishwa na Sauli alivyokuwa ni muuaji. Hata kama na wewe ni muuaji, hata kama wewe ni mtenda dhambi, lakini unapoungama dhambi zako unafanyika kwa mtoto wake, na unapofanyika kwa mtoto wake, unapompa Yesu maisha yako, unapokubali kutembea pamoja naye, nataka nikwambie ni kwamba rafiki yangu anakufanya kuwa mtoto wake, anakuagizia ulinzi, anakutetea. Hautateswa na wachawi, hautateswa na magonjwa, hautateswa na matatizo ulionayo, shida mbalimbali zitakauka, maanake yeye atarahisisha mambo yote ambayo yanakutesa. Huyu ni mwanaume Yesu, atabadilisha mazingira. Kibao chako ambacho kinasoma ya kwamba wewe ni maskini kitageuzwa, kitageuzwa kibao chako, wewe utakuwa mtu wa tofauti. Mungu akubariki, Mungu akutie nguvu unapompokea Yesu. Mpokee Yesu sasa, mpokee huyu mwanaume Yesu, mpokee, huyu ni wa thamani. Tembea naye sasa, enenda pamoja naye sasa. Kwa yeyote ambaye aliyeko hapa, wewe unayenitazama, wewe ambaye unanitazama hapa, umenifuatilia, nimekuletea habari za mwanaume Yesu, hebu mpokee sasa, afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Jenga maisha yako juu yake. Yeye ni mwamba juu ya mwamba, yeye ni mwamba juu ya mwamba, atabadilisha maisha yako. Mungu akubariki. Ninakutakia neema na kutakia baraka. Naitwa mwinjilisti Paschal Cassian, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.